Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiwa mawakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ama CAF Women's Champions League kwa msimu wa 2022. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea pale nchini Morocco, ambapo vilabu mbalimbali hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kati ya Simba Queens zidi ya Green Buffaloes Girls kutokea pale nchini Zambia. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana ambayo hadi hivi sasa ikiwa imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Yote ni kutokana jinsi ambavyo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu sana, ambapo hadi hivi sasa michuano hiyo kama kawaida ikiwa ipo kwenye hatua ya makundi, na hatua inayofuata ni hatua ya nusu finali. Basi moja kwa moja hadi hivi sasa kwa upande wa klabu ya Simba Queens wanachohitaji ni kuweza kupata matokeo mazuri, yani ni alama tatu muhimu sana ili waweze kusonga kuingia kwenye hatua ya nusu finali leo hii zidi ya Green Buffaloes kutokea pale chini Zambia. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana. Basi moja kwa moja leo hii tuko tunashuhudia ni mechi hiyo kati ya Simba Queens zidi ya Buffaloes pale nchini Zambia. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi ya leo kati ya Simba Queens ama Green Buffaloes? Nani atakayeweza kufanikiwa kuchukua alama tatu muhimu sana na kuweza kuondoka na ushindi kwenye mchezo wa leo na kuweza kufanikiwa kusonga mbele zaidi? Basi tuseme kwamba kwa upande wa Simba Queens hadi sasa tunaona mashabiki mbalimbali, lakini pia wadau wa soka kutoka nchini Tanzania wakizidi sana kupambana kwa kuiombea dua njema sana ili waweze kufanikiwa kupata ushindi hasa kwenye mechi ya leo, ikiwa ni mechi muhimu sana ili kuweza kujiwekea nafasi ya kuweza kusonga kuingia kwenye hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake ama CAF Women's Champions League kwa msimu wa 2022. Kikubwa tuweze kusubiria na mengi sana tuweze kushuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo, lakini hadi sasa Simba Queens wakiwa wana alama takribani tatu ambazo waliweza kufanikiwa kuzivuna, na kama tafanikiwa kushinda mechi ya leo basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani sita za kikamilifu zitawafanya waweze kusonga kuingia kwenye hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Tuseme kwamba kila la heli Simba Queens, lakini pia kila la heli Green Buffaloes kutokea pale nchini Zambia. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana, tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.